Twende.
Mabawi. Ila wewe mjangu. Hebu niangalie wewe. Yaani mimi sawa kabisa. Eh? He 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 kama ni ya udumba. Sasa utani, utani bwana. Hiyo usami mimi mtani wako bwana. Wewe nimechanganya sweta hii. Amna amna. Hii hii nimechanganya sweta hii. Unakaledo kazuri bwana mkubwa. Eh bwana. Eh. Sasa unasikia? Hebu kidogo. Umetania vizuri bwana. Sasa hebu subiri. Basi mtani baba. Eh. Wewe mtani. Eh. Mziki. Kuna shida yako nini? Mziki tucheze mara. Na wewe mziki unajua maana gani? Maana mziki nini? Raia, tari, tiko raia. Daktari. Eh, hebu washosha mara kuna vitu kuna vitu vimekongoroka. Si bale nani na wewe umeshika mwenyewe ile dio. Ah. Eh bana, wewe unaenda hivi? Bwana. Unakumbuka tulipokuwa tumekutana pale? Aha, pale maeneo yale pale pale nani yule? Hey. Ile daraja lile la mama nani lile alipochipaga mama kiforo foro kwinyo. Foro kwinyo pale. Tunasema huu mtaani huu. Eh. Unakumbuka pale ulikuwa niuliza wewe nani? Eh. Huyo ameshanisahau, ngoja nikamtania huko huko. Eh, unipatie kidogo. Eh, nipatie kidogo. Eh. Mtuni. Oh dude. Sasa yale ndio bwana. Bwana. Wewe sasa